Duniani twapita, wenyeji wetu mbinguni. Safari yetu imepamba moto, aliyeanzisha ni Yesu mwenyewe. Hivyo tunasema tutavumilia. Kama ambavyo nimejitambulisha, mimi naitwa Ambwene Mwasongwe, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na tuko mbele yenu leo kwa ajili ya jambo kubwa kabisa la baraka ambalo tumeamua tuliweke wazi ili liweze kuwafikia Watanzania wengi. Mwaka huu, mwaka 2023, mimi Ambwene Mwasongwe pamoja na huduma ambayo ninayo hii ya uimbaji, ninatimiza miaka 20 ya uimbaji ambao Mungu amenipa, na nimehudumu ndani na nje ya nchi yetu kwa kipindi chote hicho. Na kwa sababu hiyo nimekuja na ibada ambayo nimeiandaa ambayo itafanyika mwezi wa 12 tarehe 8. Itakuwa ni siku ya Ijumaa jioni, itaenda mpaka saa 7 hapo usiku, ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyotenda kwa miaka 20. Sasa kwa nini namshukuru Mungu? Ni kwa sababu nimekuwa na testimony mbalimbali za watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine wamesaidika na uimbaji huu ambao Mungu alipitisha kwangu. Sasa hawa watu yawezekana wangetamani nao waje wamshukuru Mungu, wangetamani kuandaliwa platform fulani ambayo wataitumia kujumuika kumshukuru Mungu siku hiyo. Na ndio maana mimi pamoja na kamati unayoiona hapa mbele tumeandaa hiyo ibada ili kuwaleta Watanzania wale ambao wametoka sehemu moja kwenda nyingine kiimani, lakini kuna watu pia ambao walipitia vitu mbalimbali vya uchungu na mkwamo wa maisha, lakini hizi nyimbo zimewainua na kuwasogeza mahali fulani ambapo wamekuwa salama. Kwa hiyo kilichopo mbele yetu ni hicho, na nitumie nafasi hii kuwakaribisha, na kwamba leo sasa ndio tunaitangaza rasmi ibada, na itakuwa hivyo na itafanyika, na tutakuwa na waimbaji mbalimbali kama ambavyo unaona hawa walioko hapa mbele wamewakilisha wenzao wengi. Tunategemea baadaye tutakuja kuwa na place nyingine ambazo tutatangaza sasa rasmi nini kinachoenda kufanyika, lakini hapa tuna mwimbaji Paul Clement, nafikiri wengi mnamfahamu, lakini tuna dada yetu kutoka Kongo, dada Nicole Ngabo, na tutakuwa na waimbaji wengi. Natamani sana, natamani.